Another beautiful day, another beautiful video. I ate all peeps. You must be very excited ukisikia hicho kitu kwa sababu unajua nikisema hivyo nazungumzia forex trading. Guys, nashukuru sana. Last time nilisema tukifika subscribers 5000 ambao tayari tumeshafika, nitaanza moja kwa moja kuwapa mapindi, kuwapa sumu, kuwapa content kali kuhusu financial markets. Nikisema financial markets namaanisha nini? Financial markets ni masoko makubwa ya kidunia ambayo ndani yake kuna assets nyingi sana za kifedha. Kwa mfano, kuna foreign currencies, kuna stocks, kuna commodities, kuna indices, kuna precious metals, kuna energies, kuna cryptocurrencies ama digital currencies na vitu vingine kibao. Na ahidi tutaenda pamoja, tutajifunza pamoja mpaka kipindi ambacho vijana wa Kitanzania wanaweza kuengage kwenye financial markets na kuweza kubadilisha uchumi wao. Lakini leo hii tuna fantastic video. Vitu gani ambavyo huambiwi na watu wengi kuhusu forex trading? Vitu ambavyo lazima uvifahamu before you start forex trading. Please, kama ni mara ya kwanza kuona hii video, usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, kuna button hapo inakuja. Hiyo button ibonyeze kwa sababu itakuwezesha wewe kuwa kwanza kuona video kila mara ninapoupload. Ujifunze vitu vingi kuhusu biashara, ujasiriamali, uchumi, fedha na kila kitu unajihitaji kwa ajili ya wewe kuweza kufanikiwa. Please enjoy and get educated. Welcome back to our channel. Kama nilivyosema, leo hii nataka nikupe siri ambazo watu wengi hawakupi kuhusu forex trading. Leo hii nataka wewe ufahamu vitu ambavyo vilinifanya mimi niweze kuwa successful forex trader. Na miaka minne na trade, since 2016, 2017, 2018, 2019, 2020. Miaka minne na trade kwenye game, and I can proudly say kwamba nimefika kipindi ambacho naweza nikajita ni profitable trader, ni successful trader. Na kuna vitu vingi ambavyo nimekuja kuvigundua ambavyo nisingependa watu wengi waendelee kukutana navyo, especially traders wa Tanzania, especially watu wengine ambao wanaingia kutrade. Kuna a lot of misconception ama taarifa ambazo sio sahihi watu wanazo vichwani mwao. Na hizi taarifa leo hii nataka nizivunje, usiwe nazo tena. In your way to become successful trader, katika safari yako ya kuwa successful trader, kuna vitu vya msingi sana unabidi uvifahamu. Kwanza, mimi nikisikia mtu yote ananiuliza kiasi gani cha pesa naweza nikatengeneza nikiwa forex trader, ama mtu ananiuliza je, naweza kuwa milionea kwa kuanza na account ya dola 100 ama account ya dola 50 ama account ya dola 1000, tayari najua kabisa huyu ni mtu ambaye amelishwa uongo, huyu ni mtu ambaye amelishwa dreams, amelishwa ndoto, huyu ni mtu ambaye yuko misinformed, hana taarifa sahihi. Na hiyo inatokana na nini? Inatokana na a lot of things, lakini kikubwa zaidi ni watu ambao wanajiita forex mentors. Wengi ni watu ambao wana very substandard skills, wana skills ndogo sana za chini ambazo mwisho wa siku hata watu ambao wanawaongoza ama watu ambao wanawafuata hao mentors wanaishia kutokuwa na reality kuhusu forex trading. Na nikisema hivi namaanisha fake mentors. Kuna successful stories nyingi sana Instagram za watu ambao wamefanikiwa, lakini nyuma ya pazia probability kubwa ni kwamba hawajafanikiwa. Kuna mtu mmoja naomba nimtolee mfano, kwa sababu nitamtaja mpaka na jina, kwa sababu ni mtu ambaye tayari kila mtu anajua kilichoendelea. Kuna bwana mmoja, he was very successful on Instagram, anaitwa Andile Maisela, alikuwa ni South Africa actually. Alivyokuwa Instagram, alikuwa anaonesha very successful story kwenye Instagram yake. Anaonesha kwamba yeye ni trader ambaye ana mafanikio makubwa, anatengeneza profits kubwa, dola 200,000, dola 500,000, dola milioni 1. Alikuwa ana drive G63 AMG. Yaani hii ni G-Wagon AMG alikuwa ana drive. Huyu jamaa alikuwa anaishi kwenye ghorofa kubwa sana, nyumba kubwa, yani you can't believe ile nyumba almost unaweza kusema maybe ina thamani ya dola milioni 1 ama dola 900,000. It was a big house, big building. Watu wengi walikuwa wanamfuata, watu wengi walikuwa wanadanganya naye. Mwisho wa siku ukweli ukaja ukafahamika, ukajulikana, kumbe alikuwa ni fake mentor. Kumbe ile gari ambayo alikuwa nalo ilikuwa ni gari la benki. Line gari ya benki inamaanisha gari ameenda kukopa benki, anabidi anarudisha kila baada ya muda fulani. Lakini ameshindwa kurudisha mkopo ule, kwa hiyo benki wanakuja kuchukua gari yao ama tunaita kurepossess the car. Nyumba yake pia akafukuzwa. Kumbe nyumba ilikuwa sio ya kwake, ni nyumba tu ya kupanga, and everything went viral on Instagram. Kila mtu akajua hiyo story, alichokifanya akafuta account yake Instagram, haonekani leo mwaka mzima umepita. Watu kama hawa wako wengi sana, sina haja ya kuwataja jina, lakini kama kwenye akili yako unafikiria kutengeneza dola milioni 1 ndani ya mwaka mmoja kwenye forex trading, unajidanganya. Mimi kama mimi
nimetumia miaka minne kuifahamu forex, miaka minne kujifunza forex, miaka minne kuelewa forex, kuelewa financial markets inavyofanya kazi. Katika hii miaka minne nimeanguka mara nyingi sana. Naweza nikasema and I'm so much confident about what I'm saying. Niko na ushahidi mkubwa sana kwamba katika trades ambazo nimeziunguza sio chini ya accounts 150. Nikisema accounts 150 ni account ambayo naifungua, naiweka hela na naichoma. Naifungua, naweka hela, napoteza. Hiyo ndio trading journey yangu ilivyo. Haijawahi kutokea ndani ya mwaka mmoja. Haijawahi kutokea ndani ya miezi sita. Haijawahi kutokea ndani ya miaka miwili. Kwa hiyo mtu haikudanganywa kwamba forex ni sema ambayo utaweza kwenda ukachota pesa kama unavyochota maji kwenye kisima. Huo ni uongo. Kuna vitu vingi sana lazima uvifahamu kabla hujawa successful trader. Na leo hii nitakwambia kwamba kipimo chako cha wewe kuwa successful trader lazima kisimamie katika vitu vitatu. Kitu cha kwanza knowledge, kitu cha pili technique, na kitu cha tatu sheria. Sawa, vitu vitatu vitakufanya wewe uwe successful trader, na vitu vitatu inabidi videfine success ama mafanikio yako katika forex. Mafanikio yako katika forex hayapo katika pesa. Kama mafanikio yako katika forex yani kwenye kichwa chako unapiga mahesabu kwamba okay, nataka huu mwaka niingize dola 600,000, nataka huu mwaka niingize dola 1,000,000, nataka huu mwaka niingize kiasi fulani, unajidanganya. Jiwekee targets zako, jiwekee plans zako in terms of three things. Kitu cha kwanza ni knowledge, maarifa. Lazima kwanza upambane kuwa na maarifa sahihi kabla hujawa na pesa. Cha pili, lazima upambane uwe na technique ama strategy nzuri ya kuingizia pesa. Alafu cha mwisho, lazima uwe na sheria, rules ambazo unazifuata. Leo hii nataka nikupe rules zangu 10 ambazo zimenisaidia katika hii miaka minne leo hii kuweza kusimama hapa na kusema kwamba I am a profitable and a successful trader. Hizi rules pia wewe unaweza kuziiga, wewe pia unaweza kuzifuata. Kwangu mimi zimefanya kazi. Sijui kama kwangu zitafanya kazi, lakini naamini katika hizi rules zangu 10 ambazo nitakupa leo, maybe 5 zitakusaidia, maybe 6 zitakusaidia, lakini ni muhimu sana kuzifahamu hizi rules kabla hujaanza ku trade forex. Rule ya kwanza, lazima udevelop, lazima utengeneze trading system. Nikisema trading system namaanisha lazima uwe na system ambayo inakuongoza, lazima uwe na mfumo fulani ambao unaofuata. Huu mfumo unakwambia hapa nunua, hapa usinunue, hapa uza, hapa fanya hivi. Yaani ni system ambayo inakuongoza, tumia lot size hii, tumia strategy hii hapa, ingia sokoni hapa, toka sokoni hapa, cut loss zako hapa, chukua profit hapa. Hiyo ndio tunaita system. Kabla hujaanza kufikiria kutengeneza faida, fikiria, je, ninayo trading system ambayo ninaifuata? Ninayo trading system ambayo inaniguide? Hiyo ya kwanza. Rule ya kwanza. Rule ya pili, lazima utengeneze trading plan. Trading plan ni kitu ambacho kinasema siku gani inabidi niingie sokoni. Inabidi nione kitu gani sokoni nikifuati ili kusudi niweze kuchukua trade ama kuweka trade ama kuplace trade. Pia hiyo trading plan yako lazima ikwambie muda gani inabidi mimi nitoke sokoni, muda gani inabidi mimi ni withdraw, muda gani inabidi nikuze account yangu kwa ukubwa kiasi gani. Hicho kitu kinaitwa trading plan. Kama hauna trading plan, hakuna kitu ambacho unakifanya. Watu wengi sana kwenye forex trading wanaishia kusema forex trading ni wizi, forex trading ni ujanja, forex trading ni gambling, forex trading ni scam, because hawana hizi rules. Hana trading plan, hajui anatoka wapi, hajui anaenda wapi, hajui ndani ya miezi sita target kitu gani, hajui kama ana system, trading system. Yani mwisho wa siku anakuwa anazunguka kwenye mzunguko ule ule. Naenda kwenye rule number 3. Rule number 3, kama niliandika kwenye t-shirt yangu hapa, kama ilivyoandikwa, I hate all pips, not I hate all money. Watu wengi ambao wanaingia kwenye forex trading, mawazo yao yote hapo kwenye pesa. Mawazo yake ni kwamba leo naweka dola 100 ili kusudi dola 100 inipeke kwenye dola 1,000, ili kusudi dola 1,000 inipeke kwenye dola 10,000. Huo ni uongo. Ukiingia sokoni, soko kama soko liko presented, yani soko kama soko lipo katika mfumo wa pips, mfumo wa sijui nisemaje, lakini huwezi ukamesha pesa ndani ya soko. Unachoweza kumesha ni zile pips, ile movement ya price, sawa, movement ya bei ya fedha fulani ama currency pair fulani. Ile ndio inakufanya wewe uweze kujua hapa nitaingiza fedha kiasi gani. Kwa hiyo kwenye ubongo wako, kila setup ambayo unaingia, kila trade ambayo unaingia, piga mahesabu in terms of pips, not in terms of money. Ukipiga mahesabu in terms of pips, mwisho wa siku hautaweza kufanya maamuzi sahihi. Utashindwa kujua wapi una cut loss, utashindwa kujua wapi unachukua faida. Wewe akili yako yote ipo kwenye pesa, mwisho wa siku pesa ambayo unafikiria utaipoteza. Rule number 4, subiria upate the best setup. Subiria upate setup sahihi. Hii ni rule ambayo kimsingi ningesema labda uwe na patience ya kutosha, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba watatajirika
kadri unavyozidi kutrade sana ndivyo unavyoweza kutajiri katika forex. Huo sio ukweli. Pia wewe kutokuwa ndani ya soko wakati unasubiria kusubiria setup ikae vizuri, huyo ndio smart trader. Smart trader ni mtu ambaye anasubiria setup ikae vizuri. Setup ikishakaa vizuri, ameshapata confirmation, ameshapata uhakika kwamba hii setup ni ya kusell ama hii setup ni ya kubai, huyo ni mtu ambaye anaweza kuwa successful. Kuweza kuwa mvumilivu mpaka setup inakuja. Watu wengi wanarukia kwenye setup kwa kukimbiza pesa. Mwisho wa siku they lose their money because they don't wait for the setup. Hiyo ni rule number 4. Rule number 5 ambayo hii maybe watu wengi sana wajui, usipigane vita usiyojua. Never fight a war which you can't win. Usije ukapigana vita ambayo hujui kama utashinda ama utashinda. Here's the secret. Forex trading ni biashara ambayo unaingia sokoni, na mule sokoni kuna watu wengi sana wanakutana nao. Sokoni kuna mabenki makubwa. Sokoni kuna hedge funds. Sokoni kuna carpet companies. Sokoni kuna big retail traders, the big retail traders ambao mtu ana dola bilioni moja, dola milioni mia ngapi. Wapo watu wengi wa namna hiyo. Kuna benki nyingi sana ambazo zina trade. So unapoingia sokoni lazima ujue kwamba mimi nina maadui sokoni. Hawa maadui wanatafuta hela yangu na mimi pia natafuta hela zao. Kwa hiyo kama ushaweza kufahamu maadui wako, ni rahisi sana wewe kuweza kupambana vita na ukaishinda. Kwa hiyo changamoto kubwa ya traders wengi wanaisha kupoteza pesa kwa sababu hawajui maadui zao na hawajui maadui zao wanafanya nini sokoni. Kwa hiyo mimi kwangu ni rule kubwa sana ambayo naifuata na imenisababishia mimi kuweza kuwa tofauti na traders wengi. Naweza kufahamu maadui zangu wanafanyaje na mimi nikafanya vitu ambavyo vinaweza vikanipa ushindi mbele ya maadui zangu. Rule number 6, very important. Rule number 6 ni usi overtrade. Don't overtrade. Hii ina madhara makubwa sana kwa traders wengi sana, kwa sababu traders wengi sana wanapenda kutengeneza pesa ndani ya muda mfupi, pesa nyingi ndani ya muda mfupi. Traders wengi sana akiingiza dola 100 anapiga mahesabu, nataka hii pesa nimeingiza dola 100 leo mwezi wa 5, nataka baada ya mwezi wa 9 ninunue gari. Trust me you, huyu mtu akiingia sokoni hawezi akatrade akiwa ametulia, kwenye fikra zake zimetulia, emotions zake zimetulia, psychology yake imetulia. Huyu mtu ni mtu ambaye ataingia sokoni akiwa anapupa. Huyu mtu ataingia sokoni akiwa hana haraka, anataka kufanya vitu aende mwishoni faster ili apate hela kununua gari. Atachokifanya nini? Ata overtrade. Overtrade manake yani account ni ndogo, lakini unaipa mzigo ambao ile account haiwezi kubeba. Account ya dola 100 unaipa mzigo wa account ya dola 1000. What happens mwisho wa siku? Yes, ikienda kwa upande wako itakupa faida kubwa sana, lakini ikienda against na wewe haitachukua muda mrefu, utapoteza hela yako. Utaki kuwa mtu ambaye unaenda nje unapambana kwenye biashara ambazo unapambania, maybe sio biashara ngumu kiasi gani, maybe kazi ngumu kiasi gani ambayo unaifanya, unapata dola 100, unaingia sokoni unaipoteza ndani ya siku 3. Na naona traders wengi sana, maybe wewe ambaye unaangalia hii video ni mmoja wa watu ambao wanapoteza pesa zao kwa sababu ya overtrade. Overtrade pia inahusiana na over leverage. Over leverage manake ni actually nitakuja kuzungumzia baadaye maana halisi ya leverage, lakini leveraging ni pale ambapo una account ndogo lakini unaiboost kupitia leverage, ambayo ile leverage itafanya ile account iweze kuwa na nguvu ya kuhold position nyingi. Kwa hiyo traders wengi wanahisi kuwa na leverage kubwa ndio inafanya wao wawe successful, lakini in the real sense kuwa na leverage kubwa inakupoteza wewe, inakufanya wewe overtrade, afu mwisho wa siku unachoma account yako. Rule number 7. Sijui kama mtu anaziandika hizi. Naomba kama unafuatilia hizi rule, andika moja baada nyingine iweke kichwani kwako. Alafu pia ukishamaliza kusikiza hii video, anza kupitia moja baada nyingine uone ipi inakufaa. Rule number 7. Don't risk too much money. Usi risk hela nyingi sana. Kwa sababu gani nasema hivyo? Unapoingia sokoni na dola 1000, kile kiwango ambacho unaweza kukitrade, unaweza kukiona pale kwenye margin. Imagine ambapo tuma kwa mfano una account ya dola 1000, mfano mzuri, na account ya dola 1000. Nikiingiza trade ya 0.1 GBP JPY, naweza nikaona kwamba hii trade ambayo nimeingia thamani yake ni dola 40, ni dola 20, ni dola 15. Hiyo ndio maana ya margin, na hiyo ndio amount of money umeirisk. Kwa hiyo ukishaona hicho kiwango unajua kabisa kwamba account yangu sasa hivi ya dola 1000 nimerisk almost dola 30. Kwa hiyo unasubiria loss yako itakuwa dola ngapi mpaka ukat loss. Mimi nimefanya biashara nyingi sana. Biashara kilimo kwa mfano, ikitokea leo kuna changamoto shambani. Let's say mvua haijanyesha mwezi mzima. Kama unapoteza pesa yako, basi utapoteza. Kama uliinvest milioni 20, utapoteza hela yote milioni 20 ama milioni 19, yote itapotea. Lakini kwenye biashara ya forex, kama umeinvest milioni 20 na changamoto ikatokea, unaweza kuamua wewe kama wewe nipoteze
nipoteze milioni moja, nipoteze milioni mbili, nipoteze milioni tatu, nipoteze milioni tano, ama nipoteze milioni kumi, ama nipoteze milioni kumi na tano. Wewe ndo una maamuzi. Kwa hiyo, wakati una trade forex, don't risk too much money. Sema mimi niko willing kupoteza asilimia kumi ya akaunti yangu. Kwa hiyo kama na trade dola elfu moja, nasubiria loss, kama losses zikienda against, yani kama trades zikienda against na mimi, basi nipoteze dola 100 tu. Nikishapoteza dola 100, nimebakia kwa dola 900, nitarudi nyuma kwenye drawing board niseme okay, nilikosea 1, 2, 3, nitajirekebisha kwenye hiki na hiki na hiki na hiki. I'm ready for the market, I'm waiting for the next setup. Hivyo ndio watu ambao wanaweza kuwa successful, kuweza kurisk hela ndogo sana, kurisk loss ndogo sana, ili kusudi kesho ama wiki ijayo awe na mtaji mwingine wa kuingia sokoni. Rule number 8 ipo applicable kwa traders wengi sana, especially wale traders ambao wanapenda kupiga makelele kwenye magroups ya Telegram, kwenye magroups ya WhatsApp, huko Twitter na Instagram, kila sehemu. Don't compete, usishindane. Ukianza kutafuta kushindana na traders wengine hautafika mbali. Kuna traders wa aina nyingi. Kuna scalpers, kuna watu wanaitwa scalpers. Scalper ni mtu ambaye ana trade ndani ya muda mfupi sana, na dakika 5, dakika 10, dakika 15. Yaani hatrade muda mrefu. Huyu ni scalper. Kuna trader anaitwa day trader. Huyu ni nature yake, yeye ana trade ndani ya siku moja, kama hizo trade zake kafunga biashara, hana shughuli. Trader mwingine kwa trader anaitwa swinger. Huyu ni trader ambaye anaweza ka trade maybe wiki moja, maybe mwezi mmoja. Hawa ni trader, nature ya trader ina tatu tofauti tofauti. Na kila trader kwa nature yake inamwezesha yeye kuingiza faida kutokana na nature ya kutrade kwake. Kwa hiyo maybe wewe nature yako naturally ni scalper. Alafu trader mwingine ni swinger. Hamwezi mka compete, hamwezi mka shindana. Yani sawa na mtu mmoja ni kusimama kwenye mpira. Mtu mmoja ni forward, mtu mwingine ni beki. Alafu mnashindana kufunga magoli. Ni kitu ambacho hakitakuja kuwezekana hata siku moja. Kwa hiyo kwenye forex pia usishindane na mtu. At the end of the day, maisha ni ya kwako. Ushindani na mtu, ukishashinda unafaidika nini? Kuna mtu ambaye anakupa kombe, unapewa certificate, unapewa award yoyote, unapata recognition yoyote. Okay, umeshashindana Jeff, umenizidi. What do you gain next? Hakuna chochote ambacho umegain. Na mwisho wa siku ukona unashindana na mtu, unakuwa na saikolojia yako haijakaa vizuri, unataka uende haraka kuliko yeye ili kusudi uweze kumzidi. Alafu mwisho wa siku katika ile kutafuta kwenda haraka unapoteza kila kitu. Rule number 9, take care of your mind. Ukona una trade forex, kila trade ambayo unaingiza inatoka kwenye kichwa chako. Kwa hiyo the most important thing wewe kuweza kuwa successful ni ku take care of your mind. Akili yako ikiwa clean, ikiwa safi, haina makelele, haina depression, haina stress, haina fujo, haina stressors nyingi, haina vitu vingi ambavyo vinaingiliana na akili yako, ni rahisi sana wewe kuwa successful. Ukitrade ukiwa relaxed, upo chilled, hauna matatizo, sijui mkopo unadaiwa, sijui unabidi ulipe rent, sijui unabidi utume hela wapi. Yani hiyo ndio free mind. Kama akili yako imejazana na vitu vingi, you will never be successful. Kwa sababu akili yako tukiharibiwa, basi kuna uhakika mkubwa sana trade zako zikaharibika pia. Focus on making your mind clean. A clean mind will make more money kuliko akili ambayo ina kelele nyingi. Ya mwisho, ya kumi, you are the CEO of your trading account. Yani wewe ndio bosi mkuu wa trading account yako. Hakuna mtu mwingine ambaye unabidi umtegemee kwa ajili ya wewe kuwa successful. Mimi Jeff, kama Jeff, nitakwambia siri moja. Utakubali, utakataa. Tangia nimeanza kufanya forex trading, nishakuwa na mentor mmoja. Na huyu mentor mmoja alinifundisha forex maybe within 2 days, 3 days. Nikaona kama vitu ambavyo alinifundisha nikija sokoni have make sense, have relate na vitu ambavyo ninavyoona sokoni. Nikaamua kuingia chimbo mimi kama mimi. Miaka minne najifunza through the market, because niliamua kwamba mimi ndio CEO wa maisha yangu. I have to change everything regarding my trading account. Kila kitu ambacho kinahusiana na trading account yangu lazima mimi nikibadilishe. Nikajifunza jinsi ya kutengeneza strategy yangu, nikajifunza jinsi ya kuingia sokoni, nikajifunza jinsi ya kutoka sokoni, nikajifunza jinsi ya ku take care of my mind, nikajifunza jinsi ya kuwa na trading plan yangu, trading strategy yangu, nikajifunza jinsi ya kupata setup nzuri, nikajifunza kwamba sitaki ku risk a lot of money. Hivi vitu vyote nilijifunza mimi kama mimi. Na hakuna hata siku moja, no matter how much nimepoteza, bila kujaisha kiasi gani cha pesa ambacho nimepoteza, sijawahi kukaa nikamlaumu mtu kwamba oh, sijui nilinunua signal nikapoteza hela yangu. Sijawahi hata siku moja kumlipa mtu hata shilingi moja kununua signal katika maisha yangu yote ya kutrade. Sijawahi hata siku moja nikakaa nikaanza kumlaumu mentor wangu hakunifundisha vitu sahihi, hakufanya. Kwa sababu gani? Niliamua mimi kama mimi kwamba mimi ndio bosi wa maisha yangu. Hakuna mtu mwingine ambaye inabidi nimtegemee katika mafanikio yangu.
nakupa tip ya mwisho ama nakupa rule ya mwisho 11. Enjoy life at the end of the day. Ukisha kuwa successful trader, kitu kikubwa ambacho unabidi ukifanya, furahia pesa zako, furahia profits zako, furahia safari yako ambayo iko na mabonde, ina ups and downs nyingi, inakuanguka, inakunyanyuka. Furahia maisha yako. Take care of the people you love. Take care of the people that surround you. Take care of yourself. Enjoy life. Sababu forex ndo manake, you want to be financially free. Unataka uwe huru. Kuwa huru manake kuwa na pesa za kutosha na pia kuwa na muda wa kutumia hizo pesa. Sababu nakwambia hivyo, kuna watu nawafahamu. I know someone, a very good friend of mine, analipwa mshahara $12,000 kwa mwezi. Ni Mtanzania, yuko hapa Tanzania. $12,000 kwa mwezi, lakini ashakwambia Jeff, hizi pesa zote ambazo unazipata sijawahi kuzienjoy kwa sababu sina muda hata kukaa na familia yangu. Natoka narudi nyumbani saa 5 usiku, watoto wangu wamelala, naenda kazini saa 11 alfajiri. Kila siku nipo kwenye ndege, nasafiri ku represent kampuni kwenye vikao vingi vya kimataifa. Sijawahi kuenjoy la yangu. Lakini wewe unataka kuwa financially free. Huyu ni mtu ambaye ana pesa lakini hana muda. Actually ni maskini mwenye pesa nyingi. Lakini wewe kama forex trader, you want to have a lot of money at the same time you have time. At the same time you have time to spend the money. Mwisho wa siku, trade forex, make profits, enjoy your life. Hizi ni rules zangu 10 na bonus ya mwisho 11. Enjoy life after knowing how to trade, enjoy life after your profits. Next week another proper video, how to start forex trading. Video ambayo itakuwa kali sana. Please, kama ndo mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe. Pia like, pia comment, kwa sababu imekaa poa sana, iko vizuri sana. Cheers.